hata sielewangi pona maisha yangu imekuwa ngumu hivi. Ah. Nashika tu pesa, unashtuke tu imemiuha tu hivi hata uchafanya kitu ya maana. Mimi si tu aliniroka. Ndio hii maneno kwa na roho mzuri spendangi. Unamtu anakuja tu kwako, unamsaidia pesa vizuri na kama mimi mtu aliniroka. Mimi hata sijui ni waombacho wangapi nimepitia. Kila mtu anasema hii roho yangu mzuri ndio iliniletea shit. Nitawachana na hizi vitu. Ifitu ya kukua na roho mzuri inaniletea shit. Yani hata nashika pesa hata sioni nimefanyia nini. Pesa inaisha tu, inaisha tu. Ah. Maisha yangu imekuwa ngumu kabisa. Na I was the brightest even in school. Ah. Mimi nimefanyaga vizuri kabisa. I knew I had a future. Uangalia sasa, ona hata fenye nimefa. Ah. Ikweli unaweza hata jienjoy. Mimi maisha yangu imekuwa tu complicated tu kabisa. Ah.